Hello. Hey, Kenya. Niaje. Sasa nauliza. Uko Nairobi mshajua president? Mshajua president uko Nairobi? Unajua Nairobi mnakuanga mbele si kama sisi ushago. Sisi tumeambiwa tunaambiwa saa 9 na nyinyi? Ai. Amjua hata nyinyi? Na vile mnaringa mko Nairobi, kumbe hatuna tofauti. Lazima urudi nyumbani basi. Kama mtu wa Nairobi ajui, mtu ushagoa tujui. Nilifikiria Nairobi mtaambiwa mapema. Kumbe kumbe si Nairobi ziko zuri vile nilifikiria. Ati hata wao wajui. Ai. Maana nicheze huyu Kenya. Yaani mnamaanisha Nairobi na ushago ni same. Wakijua hata sisi tutakuwa tukijua saa zingine. Acha tufurahie ushago basi. Acha tufurahie ushago.